Manzesi umechange. Kweli? Eh, yeah, umechange. Ukumbuki mta? Wapi? So ulikuwa mwizi ukachange. Mimi? Eh, yeah, ulikuwa mwizi manze ukachange. Buka. Cheki. Ona wewe. Si tulikuwa naye mta moja. Wewe ulikuwa mpaka bingo, ni uli change, si uli change. Wewe ulikuwa mwizi. Umfanya poa sana ku change. Kwa nini change sana live za watu? Umenikumbuka? Si tulikuwa naye mta moja. Una sawaje haraka? Tumegrona pamoja hapa. Kitambo ulikuwa mwizi, sikizi kama uka change. At least ni cheki mpaka unapiga sauti yako hivi na fly anasema manze God yuko. Manze life ilikuwa mbaya sana. Ulikuwa unakumbuka? Tumestay naye pamoja kitambo ulikuwa mwizi. Uka change. Manze umechange mpaka tulicheche mpaka tukasema ni Mungu. Ah ungemaliza bana. Wewe ulikuwa mwizi mbaya manze. Eh but thank God manze nikikuwa naona chapa suti yako taona piga kazi yako nafurahia. Safi. Ona nakwambiaje? Siku hizi nashukuru manze Maulana umechange. Kitambo ulikuwa mwizi. Manze nikikuwa na tao. Nilikuwa nataka unafanya shughuli zako hata mimi nafurahia. Ungemalizwa bana. Ungemalizwa. Lakini ni ulidupua sana ku nini? Ku change. Yes, story ya wizi kipo. Ukuja home pia ongea na. Yeah, yeah bana. Ukumbuke uliniibia mpaka simu. Eh? Ulikuwa acha hizo. Una tao? Yeri. Eh. Tao. Yeri down. Hapo. Ah. Kwa kitambo ulikuwa mwizi mpaka ukachange. Ulikuwa dingo ukachange. Mazao mpaka nimekutikia tao na chapa shughuli zako nikafurahia sana. Ulifanya poa sana kuchange. Huko Nyeri. Wewe umesumbua watu wewe. Umesumbua watu. Mimi nakwambia umesumbua watu. But kitu moja ujue. God ana watu miracle. Kama umechange. Kitambo ulikuwa mwizi manze. Ulikuwa mwizi wewe lakini umechange. Nimeona hii sura nikasema. Tu wa watoto kitambo ulikuwa kwanza kitambo ulikuwa mwizi ulikuwa unatusumbua. Nilikuwa mwizi. Na wewe? Kama wewe mdogo tulikuwa shule hiyo siku. Wewe uko mwizi? Che. Tulikuwa naye mta moja. Wapi? Siku hizi unachapa job gani? Mimi. Eh. Si tulikuwa naye mta? Wapi? Ukumbuki mpaka ile nini? Wewe ulikuja uka change. Mimi. Eh ulikuwa kitambo si ulikuwa mwizi. Jana naenda leta. Uka change. Wewe kitu ulikusaidia ni ulikuja uka change. Sawa, wewe kwani umegoroya wapi? Eh? Kisi. Sindi anasema hapo. Before unakumbuka kiroka? Bosi, wewe kitambo ulikuwa mwizi ukachange. Umenisahau? Wewe umebadilika bana, maisha yamebadilika. Sikizi unachapa job wapi? Ulichange umedupoa sana. Ufiti? Unakumbuka? Eh? Ukumbuka kitu tumegoroya naye mta moja. Kitambo ulikuwa dingo ka change. Umekumbuka? Lakini ulifanya poa sana ku change. Kwani umegoro ya mta gani? Bangu. Sikuwa naye bangu. Ukumbuki ulikuwa wewe ulikuwa dingo mpaka ukakuja ka change. Uli change ulidupoa sana ku change. Wewe ulikuwa dingo kitambo. Leo hapo nasema pa kukolewa. Ona, sasa nikukumbushe. Kitambo tukiwa wadogo ulikuwa mwingi. Unaibia watu, mimi nikiwa mdogo, ulikuwa unaibia watu. Mpaka nimekuona tao nikashukuru umebadilika. Mimi nifanya wapi? Ah, sawa sawa. Sasa tutagongana. Jina ilikuwa... Omentau? Jina ilikuwa... Jina, Njoro. Ukumbuki mpaka ulikuwa mwizi, kitambo, kachange, tukiwa watoto.